Mimi nadhani mchezo unavyoendelea tumecheza vizuri, timu imeingia na spirit, wamewaheshimu Senegali, japokuwa tumefanya kosa moja ndio ambalo wamelitumia Senegali kutuadhibu, lakini so far so good. Mwalimu ameona matatizo yalikuwa ni nafasi ya kiungo baada ya Faisal Salum kupewa kadi ya njano mapema. Tunaona dakika za mwisho kaamua kumtoa Faisal Salum, ameongeza Faridi Musa, ina maana ile timu iweze kucheza. Lakini ukiangalia Senegali wao wanaingia experience player waliokuwa nao tofauti na sisi, lakini sio mbaya, tunacheza vizuri, naamini tutafanya vizuri katika second half.